Bunge power. Tunaambia William Samoei Ruto. Tunaambia Ruto. Ambia yeye. Kukula tunakula kwa William Samoei Ruto. Tunakula kwa Raila. Tulia. Tunakula kwa William Samoei Ruto. Tunalala wapi? Kwa Raila. Tunakula kwa Ruto, tunalala wapi? Raila Muludinga. Ruto unalala chakula. Ruto unalala chakula nzuri. Na tunakula kwa William Samoei Ruto, tunalala kwa Raila Amolo Odinga. Ruto anafanya kitu kizuri. Leta chakula tunakula. Leta chakula tunakula. Leta chakula lakini kulala atulali kwako. Tunalala kwa Raila Amolo Odinga restaurant. Pesa tunachukua. Ndio ni pesa yetu. Odinga. Pesa ni yetu. Odinga. Nikuacho ongee. Pesa ni yetu. Pesa ni yetu. Yenye ulichukua. Tunafanya nini? Tunachukua. Raila Amolo Odinga. Ruto alituletea, Ruto aleta pesa. Hakuna kitu Ruto aleta lunyanza. Pesa fake. Pesa. Na kuleta pesa tutachukua. Leta pesa zingine. Tutachukua. Lakini kura tukupei. Raila. Ofisi pei kwa. Kura ni Raila Amolo Odinga. Baba. Ruto ameletea pesa. Tuchukue ama tuachane naye. Chukua. Chukua. Baba kisema almost 1 hour. Chukua pesa na chukua. Raila kisema usichukue, sichukui. Nachukua chini ya maji. Mbona kisema chukua, tutachukua. Lakini akikataa, atuchukui. Baba ni chanzo yetu vizuri. Aguambo. Baba. Baba. Aguambo. Tinga. Ulia kwa kena. Jowi. Akumangana tuwa kuwadre. Baba kini kimuri. Ni chanzo yetu baba. Hey. Waja bangi. Punguza bangi. Waja bangi. Wewe, hiyo sio kupenda kwake. Waja bangi, sio kupenda kwake. Ni stress yako nayo. Tema ndio. Hata alikuwa naamini Ruto akiwa president atakuwa mrefu. Sikuwa matendo. Atawaja bangi. So wa Kenya, ni chance yetu vizuri tumeona ukora zote ya UDA. Hey, Gashagwa, upende usipende unaenda nyumbani. Na utakonda. Gasagwa siku wakati William Samoei Ruto wakati William Samoei Ruto alikuwa na akonda ulikuwa na nona Ruto alikuwa na konda Gasagwa na nona Ruto na konda Gasagwa na nona ni chance vizuri Ruto kunona Gasagwa akonde Gasagwa slay queen Ruto Gasagwa fanye nini slay queen ni chance yako vizuri kwa slay queen Ruto sahi nona Ruto nona wacha ndovu bwana wacha Gasagwa akonde leo nimeona ameongea 30 seconds digadi Gasagwa jukasi yake Gasagwa atatuletea meno atatuletea meno hizo meno zake nanga eh ya ponda koti ni oversize matizi tuliambia rigadi Gasagwa ukikuja inunyanza tena tafuta fundi akuva akusone suti vizuri. Ile fitting. Wewe. Ukirinda nguo zingine tena. Tutaenda maandamano. Tutaenda maandamano. Rigadi Gasa atafute fundi. Deputy President. Anavaa kama DO. Sijui ni chief. Mzee wa kijiji. Ni mzee wa kijiji. Sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Usiku wa manane. Usiku wa manane. Sio wa jamaa. Raila Amolo Odinga. Baba. Walisema si uchawi ni maombi. Lakini 2027. 2027. Kama kawa. Tutamuka asubuhi na mapema. Tena kwa balo. Raila the sixth. Baba the six, Raila the six, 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 Baba the six, wewe, Baba the six, waje ndovu, waje ndovu, Baba the six, upende usipende, tema ndovu, Raila Amolo Odinga atakuwa kwa ballot. Atusimamizi mtu mwingine. Na sio tafadhali. Na turudi na azimio tena. Tunakuja na chama kingine. Azimio tunawacha. Tutapea mtu mwingine azimio. Alakiwa tutakuja na tubulu tangla. Bora tu ni chama. Tangla katingli. Ataka padu kwa kabuti. Hiyo sasa ni chama gani wewe? Hiyo. Speaker tu huja maa hapa. Tema ndovu bwana. Punguza bangi. Tema hizo vitu. Ya mwisho nikimalizia. Wa Kenya. Tumeona vile tunachezwa. Tuliambiwa vizuri. Ruto akafikiria ati wajaluo. Ni kama Masai yenye unaweza danganya sisi tumechanuka akili
Jaluo kimwambia kitu au tutasahau. Hiyo kitu tutasika. Hiyo ilikuwa Masai. Masai ndio tuliambia vizuri ati Masai aliua simba. Tumia akili yako kama unatumia akili nzuri. Simba. Masai auwe simba. Aliua paka. Aliua simba mgonjwa. Kama Masai mwenyewe anatembea na rungu na panga. Which is hata penye anatembea ajiamini yake yeye. Mwambie tu Masai, "He! Wewe unajatoka mbele. Ero na kuna rungu na panga." Na mara tunaangalia Bwana William Samoei Ruto, ulete pesa na lori. Inunya sababu ni ODM. Pesa na tunachukua. Asanteni sana.